Karibu kwenye Toto Charity Updates. Watu wanne wakiwemo wanafunzi watatu wa shule ya upili ya wasichana ya Chogoria na dereva wa matatu waliokuwa wanasafiria waaga papo hapo katika ajali iliyotokea Kambiti, kaunti ya Murang'a. Ni ajali iliyohusisha matatu na lori ambapo wengine kadhaa wamebaki na majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya karibu. Murang'a South Subcounty Police Commander Alexander Shikondi alithibitisha kisa hiki na kusema kuwa matatu ambayo ilikuwa imebeba wanafunzi ilikuwa inajaribu kupita gari lingine lililokuwa mbele wakati iligonga lori. Matatu kwa wapi? Wa. Kwenye Toto Charity Updates ni haya tu kwa sasa. Subscribe.